na asali za tofautiana. Kuna tabakat, kuna asali nyingi sana sana katika dunia, na kula asali ina kima chake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikipenda asali ya Banha Misri, na hakika ni asali nzuri sana, haina kiungulia, waweza kula kama chakula. Alhamdulillah, nilipata safari moja kwa Sheikh Muhammad Badruddin Abu Saleh ndani ya Maka, aliketi chini ya msikiti Haram, akanipa asali kwa wingi, asali ya Banha. Sasa asali nyeina ni asali ya Duan ya Hadramuti, na ndio asali ghali. Waweza kupata pengine tupa moja shilingi 500 mpaka 1000. Kwa sababu ya nini? Tofauti ya wale nyuki na kuwatengeza. Asali ina rangi nyingi sana. Kuna asali ya kufunuka, kuna asali ya kukaza, kuna asali nyeusi, kuna asali nyekundu, kuna asali ambayo kama imeparara, kuna asali ambayo kama imeshikana. Na alama ya asali utaiona ikitiririka, haikatiki, ndio imekatika. Kuna asali za kutengenezwa, jamaa utengeneza siku hizi kwa sukari guru. Hao ndio hatari kubwa. Wote wanakunua nini asali, kumbe ni sukari guru, haina maana yote. Na katika khasaisi ya asali, chochote kitu cha ndani ya asali hakiozi. Leo kama mtu kwa samaki hasa kutoka bahari ukamtia ndani ya asali, kazama kabisa, hata mwezi mzima haozi. Ataketi. Chochote ukikacho kwa ndani ya asali, dawa ya kitu ya asali haiozi. Asali ina khasaisi nyingi sana. Ndio Qur'an ikatwambia sharabun mukhtalifun alwanu, rangi zake mbalimbali. Kule Hadramuti utakwenda kuona dukani asali sampuli 10 zimeandikwa na maana, hii ni asali gani, hii ni asali gani, hii ni asali gani. Sisi tu hiyo ni asali tu, na kuna asali nyingine ni mbaya, zimeharibika, hazina maslaha. Na sasa kumekuwa na khiana sana katika asali, sana sana. Shatu kutakunua asali weni khabir kuyua asali fao na asali sofao. Fihi, ndani kinywa hicho, shifau linas, panapozo la watu. Asali ni shifa, hupoza. Ukitaka kupona, tumia asali wewe. Na ikitu ya rikadawa yote, asali ni shifa. Alikuwa sahaba kambe Rasulullahi, inna ustati lakabatini, tumbo langu limekuwa kutoka choo saa zote. Ali kwa mtu kumshtaka mtume kama ndugu yangu, innahi istatlaqa batruhu, tumbo lake limefunguka. Mtume kama iskihi asala, mneshe asali. Akamnesha kambia Rasulullah, limezidi, kambia mneshe tena. Kambia limezidi, kambia mneshe tena. Alipo mnesha likafunga na likasafika. Akanena sadaqallahu wa kadhaba batruka, Mungu amenena kweli, tumbo lako ndo limenoroka. Wakati mwingine kupoa ni kuzidi. Wale tumbo lina uchafu maalum, ukimpa asali huzidi. Huzidi, huzidi, basi wote wale huyu ameongezeka maradhi. Kumbe ni kutoa yale maradhi kisha ufunga. Hata utaona itikadi ya Swahili ukambia kila maembe mengi kushikwa na huma. La, hutoa huma nde. Yale maembe kama na huma ndani hukutoa nde. Sasa ile kutoa nde huko maembe kushika, na pengine ikakuregeza, ikakutetemesha, ikakupa kitapu, lakini imetoa nde. Ukitumia kwa wingi sana itakudhoofisha, lakini kutumia kiasi husaidia kutoa homa ambayo kwamba imestamana. Na dawa yake pia ni kutumia asali. Asali husaidia pia kupaka. Asali hutiwa katika dhamadi kushikisha dawa. Dawa yote kushikisha kwa asali huponesha hata jeraha, ukituka manjano na asali ukipaka. Na asali ina tabia harara. Ikiona harara mwili wako waweza kuivunda kwa maziwa. Na asali ya asubuhi husailisha matumbo, hukupa afya. Ndio fi shifau linnas. Asali inakuponesha watu. Ni mujarrab. Katika dawa ambayo kwamba iponeshao ni asali. Wanazuoni wametunga kitabu hasa kuonesha faida ya asali. Na nataka mtu atumie kila siku asali kiasi kiasi, kwa kuikenga na mengi ambayo atakupata.
na ukitumia asali wataka tumia na haba soda pamoja alhabatu soda haba soda ni mujarab kwa kuondosha maradhi mengi mtume sema haba soda ni dawa ya kula maradhi sio kwa mauti tu na wale wafursu walikuwa shaunizi hata mtume wakati mwingine kiaika kita shaunizi mtume kwa alaikum bisana wasanut ilazimisheni sanamaki pia ni dawa na sanuti na pamoja na asali